Afisa mtendaji mkuu wa Simba Imani Kajula amemshukuru mtangulizi wake Barbara Gonzalez na kudai kuwa alimpigia simu. Mimi sio CEO, mimi ni CCO. Kazi yangu ni kuwaunganisha. Ningependa mnichukulie kazi yangu kuwa kiunganishi kuliko kuwa kiongozi. Kwa namna ya kipekee namshukuru sana Barbara, jana alinipigia simu. Kesho tutaongea na Jumatano ijayo tutakutana ili kuwe na mwendelezo mzuri. Nyinyi ndio roho ya Simba, akimaanisha wanachama. Bila nyinyi hakuna Simba. Cha kwanza ni kuhakikisha tunaboresha mawasiliano, kuhakikisha tunawasikiliza. Tutaimarisha matawi sana tu. Tutajenga mfumo endelevu, miaka ijayo tutafanya mkutano wa kiteknolojia kwa kushirikisha watu wote nchi nzima. Tunataka tushinde, lazima kujenga timu bora. Lakini kazi ya pili ni kujenga taasisi imara na endelevu. Hata nisipokuwepo, kuwe na mtu mwingine wa kuendeleza. Lakini pia kujenga chapa imara. Tunayo ndio, lakini kuongeza mapato. Kwenye ligi ya mabingwa ya wanaume, tunataka kufanya vizuri. Timu yetu ya wanawake imefanya vizuri sana Afrika. Lazima tuongeze wadhamini wengine. Kati ya kazi yangu ni kwenda kuwatembelea wadhamini wetu. Lengo la timu yetu ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu, lakini ligi ya mabingwa Afrika kufika robo finali au zaidi. Amesema Imani Kajula.